I believe that love in itself, how can I put it, is the miracle of life. So with that said, I wrote a poem. People who know Swahili, I'll say the poem in Swahili. I will sing the song in Swahili, but I'll also try and translate it in English. And this is a poem that I wrote to all lovebirds everywhere in the world. And today it is special for Alice and Klaus. Mpenzi, karibu tukae wawili. Karibu tukae wawili, nikubembeleze. Mpenzi, karibu tukae wawili. Karibu tukae wawili, nikubembeleze. Nalia, moyo waniuma. Na iwapo kinda umenikasirisha, kinda umenikasirisha, ni mahaba yetu. Mapenzi ni kama dawa, kutibu magonjwa na uletwa na upweke na kuondoa simanzi. Leo hii ni na imani na miamini kuwa wewe ndiye Mola kanipangia. Kwani miaka yote haya yamepita na angali tupo pamoja, na mwishowe tumekuwa bibi na bwana. Sikatai kwamba nilipokuona kwa mara ya kwanza macho yangu yalipagawa, nami nilishikwa na butaa na bumbuazi. Kwa kweli nilikustaajabia, nikapandwa na hisia kwa ghafla kama sungura mjanja. Na kwako wewe niliganda kama kamu mtini. Na ijapokuwa mapenzi sio barabara ya mteremko, kwani ina milima na mabonde, na damu huanza kuyeyuka jua linapozidi kuangaza. Nilipotaka kuteleza, wewe ulinishika ili nisianguke. Na nilipotaka kupepea kama kipepeo, uliacha mlango wazi ili nisipotee. Na damu ilipoanza kuyeyuka, wewe ulikuwa kifuli changu, na mwishowe tulishikamana kama pwagu na pwaguzi. Basi leo mimi sina wasiwasi, wala sina tashuishi, kwani najua moyoni kuwa wewe ni wangu na mimi ni wako mpaka milele. Na kupenda mpenzi, na kupenda, na kupenda. Love is like medicine. It cures all illnesses caused by loneliness and stress. Today I have faith and I truly believe that you are the one meant for each other. For many years have passed and you are still together, and finally you have become husband and wife. Oh, the first time she saw you, she was mesmerized by your groove, taken by your moves, impressed by your cool rhythms erupted in her body like an excited rabbit. They stuck to each other like two fools in love. And even though love is not a straight road, for it has rivers and valleys, when she wanted to fall, you caught her. And when she wanted to fly just like a butterfly, you left the door open so she could find her way back home. And when that glue started melting, you became her shelter. And together you have stuck to each other like two fools in love. So today, there is no fear, neither worry, for you know deep in your hearts that you are meant for each other. We love you, we love you, we love you. Thank you. Thank you so much, thank you so much. And now we are going to the DVD, and we are just going to do a wonderful, actually, movie. Part two of the wonderful movie for the bride and the groom, Mr. and Mrs. Klaus. Fire.
has joined together, let no man, of course, let no woman, and let nothing in this world put asunder. Amen. You may now kiss the bride. To complain about. That is the bus. That is the bus food that's bad and made our Lord stronger every day. You absolutely mean the world to me. And we are blessed and God chosen. God chose you to be my husband. I am so lucky to marry you and I can't wait to be Mrs. Klaus. Wow. Love you. Oh, wow.